Sikukuu ya Mashujaa ya mwaka huu kwa mara nyingine imefufua mji wa Kwale kwa mara ya kwanza katika historia yake kuwa mwenyeji wa sherehe za sikukuu hiyo. Ni historia ambayo imeandikishwa na kaunti ya Kwale kwa haijawahi kuwa mwenyeji wa sherehe za sikukuu yote ya kitaifa. Ila sasa sikukuu ya Mashujaa imetoa fursa hiyo. Alfajiri ya mafungulia ng'ombe uwanja wa Kwale wenye uwezo wa kubeba watu 11,000 ulikuwa ushafurika. Na kama kawaida jeshi la taifa lilikuwa ange kwa burudani na gwaride la kutoa heshima kwa Rais William Ruto. Walishirikiana sako kwa bako na polisi, shirika la vijana la huduma kwa jamii NYS na askari wa kaunti ya Kwale. Wenyeji wakishangazwa na jinsi shughuli hii huendeshwa. Nao walikuwa na matarajio aina na aina. Miondoko ya kipwani vile vile ilizagaa anga, huku watumbuizaji wakijihusisha na mirinimo tofauti, kuanzia taarabu, chakacha, bango na hata miziki ya kufoka. Wakenya waliburudishwa vya kutosha. Wimbo maarufu wa Mimi ni Mkulima pia ulikuwepo sambamba na mtunzi wake. Bila shaka hii ni fursa watakayozidi wakisimulia kwa miaka ijayo. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale. Tusalie kwenye sherehe hizi ambapo naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kujiuzulu. Hii ni baada ya mjadala wa kumwondoa afisini kupitishwa kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Savula amehoji kuwa hamna haja ya Gachagua kujitetea kupitia njia ya mahakama ili hali wa bunge wa seneti na wale wa bunge la kitaifa kupitisha mswada wa kumwondoa Gachagua afisini. Aidha, Savula ametaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua na kumsaidia Rais Ruto kuendeleza miradi ya maendeleo nchini. Ambao nazidi kuona pale kuna former deputy president na kuna incoming president yule appointed na mheshimiwa rais wa jamhuri ya Kenya William Ruto. Mimi kama mtoto wa pastor nitaomba amani kwa nchi hii. Si amani kwa nchi hii, that was a political process, na yule ametolewa ofisi accept hayuko kwa ofisi kwa sababu hawa kinatindi wana nguvu ya mwananchi, sio hiyo?